Ssegirinya Dedicates.
that my candidate is finally as one it's my pleasure. And I thank the university students for voting my candidate. Bagambio mwako guja na ujanga gilu. Mwako guja, chenjagalo challenge the university council, na bada njagala kuingira race. Na yengi nagbangembu, smaro first year student, sito la kilizi. Wabana kosa bubi nyo, wange no race, achamba kiingira. Ya wada gila kuwela ya tabu. Wange wendi, ina kufuganya. NUP. Everywhere.